kwa sababu mbinguni ndiko waliko wale malaika walmalaku ala arjaiha ala atrafia, malaika watakuwa pembezoni, watakuwa pembezoni mwa ile mbingu. Subhanallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Wayahmilu arsha rabbika, na watakaoibeba arshi ya Mola wako siku hiyo, yauma idhin siku hiyo, thamania, ni malaika wanane. Malaika wanane ndio watakaoibeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Arshi ni kubwa kuliko dunia. Ukiichukua dunia yote, dual Europa, dual Asia, dual Afrika, والمناطق التي فيها او البلدان التي فيها, ukichukua nchi za Ulaya, nchi za Afrika, ukachukua na miji na nchi zilizomo katika hayo mabara, ukitumbukiza katika arshi, kal ibra idha ulqiyat fil bahri, kama vile sindano ukiitupa baharini. Sindano ukiitupa baharini ni kwamba haina kitu. Kwa hiyo dunia ukubwa wake ni sawa sawa na sindano katika arshi. Wayahmilu arsha rabbika, na watakaoibeba arshi ya Mola wako siku hiyo, fauqahum, watakaokuwa juu yake, yauma idhin siku hiyo, thamania, watakuwa ni malaika wanane. Watakuwa ni malaika wanane. Unakwenda katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema yu'ta bi jahannam yauma idhin, italetwa jahannam siku hiyo, laha 70 alf zimamin, jahannam itakuwa na kamba, itakuwa na minyororo 70,000, ma kulli zimamin, kila mnyororo mmoja 1000 malakin, utakuwa umeshikwa na malaika 1000, yajurunaha, watakuwa wanaivuta ile jahannam kwenda kuiweka pahala itakapokuwa. Kwa hiyo malaika watakao ivuta ile jahannam ni malaika, watakao ivuta jahannam ni malaika wangapi? 70,000. 70,000. Na katika kila mnyororo, katika kila mnyororo watakuwepo malaika 70,000. Jumla watakuwa ni malaika wangapi hao? Jumlisha hapo unapata kiasi gani? Naam. Watakuwa, jamani, hesabu hizo. Haya. Rawahu Muslim. Hadithi ameipokea Imam Muslim fi kitab al-Janna wa Na'imuha, babu fi shiddati harri nari jahannam wa bu'di qa'riha, hadithi ya 2284. Sasa hapa inaonyesha arsh ni kubwa kuliko jahannam. Kwanza watakuja malaika 70,000. Jahannam italetwa ikiwa na minyororo mingapi? 70,000. Sawa. Anasema yu'ta bi jahannam, italetwa jahannam, laha 70,000 zimamin, jahannam itakuwa na minyororo kamba 70,000. Sawa. Lakini ma kulli zimam, kila mnyororo mmoja, mnyororo wa kwanza kuna malaika 70,000. Kwa ina maana kila mnyororo mmoja una malaika 70,000. Ukijumlisha jumla watakuwa malaika wangapi hao? Jawabu halijapatikana. Mathematics ya hatari sana, hesabu ugonjwa wa taifa huo. Haya, twende man. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal malaku ala arja'iha ya wa yahmilu arsha rabbik, na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu wakati zimepasuka. Wa yahmilu arsha rabbika, na watakaoibeba malaika, yani arsha Mola wako. Qala Ibn Abbas, thamania tusufufi minal malaika la ya'lamu adadahum illa Allah. Ibn Abbas anasema zitakuwa ni safu nane za malaika watakaoibeba hiyo arsh, safu nane za malaika. Hakuna anayejua malaika hao idadi yao ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akasema fauqahum yawma idhin thamania, itakuwa ni malaika safu nane. Abdullah ibn Abbas akasema thamania tusufuf, itakuwa ni safu nane. Waqala ibn Zaid hum thamania tu amlak, watakuwa malaika wanane. Wa ani al-Hasan qala Allahu a'lam kam hum, Allah ndiye anayejua ni wangapi. Waqala al-akharun mufassirun akharin qalu thamania tu am thamania tu alaf, ama watakuwa malaika 8,000. Wote hao watakuwa wameibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu fikiria, hapo ndio kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe ndipo yupo hapo.
na kuna watu watakuwa chini ya kivuli cha arshi ambao tuliwataja jana, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, katika hao imamun adil, wa pili washabun nasha'a fi ibadati rabbih, wa tatu wa rajulu qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa nne wa rajulani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, na watano wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, wa sita wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa saba wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat 'ayna, yani dam'at 'ayna kharajat ad-dumu' min 'aynayhi bi sababi dhikri Allah 'azza wa jalla. Kwa hiyo hawa ni watu wanani? Nakumbuka jana niliwataja, si ndio au sio? Niliwataja watu wanani ambao watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie katika hao. Sasa wayahmilu arsha rabbika yawma idhin fawqahum yawma idhin thamania. Qala ba'd al-mufassirin al-kurubiyun al-muqarrabun ila Allah Subhanahu min al-mala'ika wa hum Jibril wa Mikail wa Israfil. Malaika watakaokuwa wanaongoza msafara huu wa kuibeba arshi watakuwa ni nani? Ni wale malaika ambao wapo karibu sana kwa Allah, Jibril, Mikail na Israfil. Na Israfil, hawa ndio malaika ambao watakaoongoza huo msafara. Haya, Allah akasema yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yauma idhin, siku hiyo ya kiyama, tu'radun, mtapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la takhfa minkum khafiya, halitofichika jambo lolote. Bal ma'nahu alhisab wa taqriru al-a'mal alayhim lilmujazat. Sawa, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema yu'radu an-nasu yawma al-qiyama, wataletwa watu siku ya kiyama. Sasa hapa ndugu zangu, hii ni siku ambayo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote. Na kumuomba ni nini? Ni kufanya matendo mema kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Qala al-Qurtubi rahimahullah i'ta'u al-kitabi bil yamin dalilu 'ala an-najat. Qala Ibn Abbas kwamba yule ambaye atakayepewa kitabu chake, yani daftari lake la matendo yake, malaika akampa mkono kwa mkono wa kulia na yeye akapokea kwa mkono wa kulia, ni alama kwamba ameokoka na jahannam, ni alama kwamba jahannam ameokoka. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ama yule ambaye atakayepewa daftari la matendo yake, bi yaminihi, bi yaminihi ba'ul mulabasa, kwa kutumia mkono wake wa kulia, fayaqulu, atasema ha umqra'u kitabiya, ha umu bi ma'na khudhu, wa qila ha umu ya rijal, yani ha umu, yani ta'alu, ebu njoo muangalie, iqra'u kitabiya, someni kitabu changu, inni dhanantu, hakika mimi niliamini, anni mulaqin hisabiya, kwamba mimi nitakutana na matendo yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake. Kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Amini atakutana na matendo yake yangu. Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Muislamu anaamini na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake yangu. Na kwa sababu mabomba ya visima, bina madaris al-Qur'an, kujenga madrasa za Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, tumeshughulika sana kujenga shule za kawaida, lakini hakuna anayeshughulika na kujenga madaris al-Qur'an.
Hakuna, hakuna. Na hatushughuliki na walimu wa Qur'an. Walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, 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 mabaya. Mudarrisu al-Qur'an, muallimu katatibu al-Qur'an, maishatuhum danka, wa hayatuhum sayi'a, akalatuhum mashakil. Walimu wa Qur'an, ada za madrasa hatutowi. Ada za shule madrasa hatutowi wa Islam. Hatutowi. Ada za shule madrasa Qur'ani hatutowi. Tunadaiwa na madrasa. Madrasa nyingine shilingi 1000 ya Tanzania. Shilingi 1000 ya Tanzania ambayo ni sawasawa na riali moja ya Dubai ama ya Saudia. Wahid riyal. لكل تلميذ واحد في كتاتيب المدرسة ومع ذلك المسلمون ما ينفقون ما يدفعون أولياء الأمور فمن ينهيف وزازي همتوي وزازي همتوي وإسلام هموني حيا هموني حيا هموني حيا همتوي هذا ذا قرآن هفي همجسوتي همجسوسوبيكي ونيوي كما أنا فسمعت وكيغوما همجسوسوبيكي ونيوي Shule, masomo ya shule mnatoa ada, mamilioni, malaki. Madaris, durusu na asiria, malayini tadfauna. Mnatoa, sababu kuna mathematics, kuna biology, kuna chemistry, kuna bookkeeping, kuna commerce, kuna GS. Siyo kuna vitu gani, kuna vitu gani. Siyo kuna practice, siyo kuna homework, siyo kuna rudi. Lakini Qur'an, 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 kalamullah. كلام الله كلام الله ما تدفعون أموالكم لتدريس القرآن هم توي ماليزينو نوال همنا هباري نمدرسة القرآن نهاو هاو ديوم نتاكا وشوني سادا هاو هاو ديوم نتاكا وصومي دوا نهاو هاو ديوم نتاكا مكيوتا ندوتو بايا بايا وومي دوا وإسلام وي نفكيشة وجمبهو دنياني قرآن قرآن والله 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 بلا قرآن بلا قرآن مسلم ثمانياكو الله ثمانياكو الله نيشافو سانا بلا قرآن نومبا ujumbe huo ueleweke نومبا mnielewe na watu dunia nzima naomba mnichukie wote lakini والله قرآن hamuitaki uislamu hamna thamani na walimu wa قرآن hamna thamani na walimu wa قرآن Hamna thamani na walimu wa Qur'an. Mwalimu akidai hela yake anambia ustadhi anapenda hela sana. Anapenda ustadhi hela. Oh ya, nani asiyependa hela? Nani? Na hela haina manhaj. Si unajua? Hela haina manhaj. Hela haina ahlu sunna wal jamaa wala haina nani. Hela haina tariqa wala sufi. Hela haina salafi. Hela haina tariqa qadiria, uwaisia, chashtia, shadhilia. Hela haina manhaj. Hela ikikuvuruga inakuvuruga na unaweza ukaacha ibada lakini Qur'an Qur'an walimu wa madrasa wana kodi za nyumba wana zamza kulipa umeme wana familia wanakula vipi hamuoni haya waislamu hamuoni haya jumlisha nao maimamu wenu jumlisha na mao waadhini wenu jumlisha na watu wa usafi wa misikiti haya nazungumza mimi si mwalimu wa Qur'an lakini nimepitia mwalimu wa Qur'an pale madrasa tunajaa kwa Sheikh Muhammad Mtetu Manzese pale mwaka 81 82 83 nilikuwa mwalimu pale mwalimu kwa mwezi shilingi 50 shilingi 50 kuilipa shilingi 50 wakati huo nakaa mtaa wa Babati kodi nilikuwa nalipa shilingi 100 chumba cha uani wazazi hawalipi shilingi hawalipi hamlipi Na nitaomba mkomenti, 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 mpaka zijae kwenye YouTube. Lakini waislamu mna roho mbaya kwenye Qur'an. Kalamu ni yakhruju min samimi galbi. Haya ni maneno yanatoka from my heart. Hamna thamani na Qur'an waislamu. Hamna thamani na Qur'an. Waangalieni masahaba. Namna walivyoipenda Qur'an. Namna walivyotumikia Qur'an. Faka Allah kasema radhu ya Allahu anhum waradhu anhu. Aina antumu sahaba? Khadamu al-Quran. Jaalu al-Quran hayatahum. Jaalu al-Quran mahinshatahum.
أين أنتم والقرآن؟ سبحان الله. وإسلام وإسلام unamuona mtoto anasoma Qur'an vizuri sana. Huyu mtoto mpaka anasoma Qur'an yupo ambaye aliyemnoa ulimi na akili. Unamwangaliaje huyu mwalimu? Roho mbaya. Hebu jirekebisheni kwa maneno yangu haya. Roho mbaya. Na Waislamu mna tabia moja, kila mnapokuwa shekhe akiwaambia ukweli, sema huyu shekhe mbona ana maneno makali? Ama ametumwa huyu maana sio ameshakuwa mtu wa usalama, acheni roho fifi na roho kutu. Walimu Qur'an wanaishi maisha mabaya, waadhini wanaishi maisha mabaya. Muadhin Bilal sauti yake inafika katika samaa, wewe sauti yako inafika wapi? Maimamu wenu hawa, mimi sio imamu na sitaki kuwa imamu. Niliyoona wakati ninasoma Haramaini, nikiwa ninasoma Haramaini hapa Mnazi Mmoja, nakaa pale Kondoa, Magomeni Kondoa, katika msikiti wa Tariqatul Qadiria kwa Sheikh Mkunanga. Nimeona mengi na misikiti mingi, nimeona mengi. Nipe milioni 5 niwe imam, ninunulie gari, ninunulie nyumba, nisomeshe wanangu. Siko tayari kuwa imam. Nitakuwa day work hivi hivi. Umeniita msikitini kwako nitakuja. Hukuniita siji, nitaswali. Alafu ninakuwa poa. Bas. Sina bifu mwanangu. Because misikiti maduka ya watu. Ukifanya mchezo shauri yako, unaweza kumkuta kuku anawika. Unaadhini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kokoliko. Anakuangalia kuku hivi. Adhana inaendelea iendelee. Kwa mchezo swali ondoka misikiti ya watu. Umenisikia? Umenisikia? Qur'an. Sasa hawa watakuwa siku ya kiyama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, kwa mkono wake wa kulia, fayakulu, atawaambia watu, ha umu, ebu njoni muangalie, ikrao kitabia, someni madaftari langu. Chukua mfano, vijana ambao wanaofanya mtihani wa form 2 national exam, au form 4 national exam, au form 6 au vioni, siku yanapokuwa yanatokea matokeo katika mitandao, tayari katibu wa NECTA ametangaza. Yani mwanafunzi ambaye amepata division 0, division 4, hawezi akasogelea pale kwenye notice board. Hawezi. Lakini yule mwenye division 1, division 2, division 3, yani anapita pale kila wakati. Mwalimu, teacher, umeangalia matokeo? Umeona mwanangu? Umeona mambo? Umeona. Lakini yule wa division 0 hapiti pale. Ukimwambia sasa, oya teacher unazingua bwana. Oya teacher, ticha unazingua mwanangu, achana na hizo, shapigwa mimi. Sawa, kwa sababu nazungumza mimi, kwa sababu ni mwalimu. Naam, ukishakuwa mwalimu, ukiwa mwalimu, mwalimu ni baba. Alafu mwalimu unabadilika sometime, unakuwa afande. Alafu mwalimu ni mlezi, mwalimu ni mshauri, mwalimu unakuwa babu, mwalimu unakuwa bibi, mwalimu unakuwa mama. Mwalimu unakuwa ni mtetezi. Lazima uwe katika hali. Sometime unakuwa na wanafunzi, yani unajifanya kama vile, yani unachanganyika nao. Lazima uende namna hiyo. Alafu unakuwa rafiki. Sometime mwanafunzi unakuwa rafiki, anakueleza ya moyoni mwake, namna gani anavyoishi. Maisha yako yako vipi? Unafika pahala mwalimu unamsikiliza yule mtoto. Unasikia mishipa tu inauma, lakini utamsaidia vipi? Sawa. Sasa siku ya kiyama, fayakulu ha umukrau kitabia, someni daftari langu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilijua tu kwamba hakika mimi nitapata malipo yangu. Fahuwa, huyu bana aliyepewa daftari lake, huyu mwanamke Muislamu aliyepewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia, kwa sababu ana matendo mema aliyofanya, fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha ya radhi za Mwenyezi Mungu. Fi jannatin aliya, atakuwa katika pepo ya juu, pepo ya juu. Kutufuha, matunda yake kuyachuma,
dania, yani matunda yenyewe yanajisogeza karibu. Matunda yenyewe yanajisogeza. Hatuamini haya, lakini hapa duniani kuna baadhi ya nyumba nyingine za watu ambao Mungu amewapa neema. Ukipita tu karibu na taa inawaka. Kweli si kweli? Sasa hapa duniani Allah anashinda vipi? Anashinda vipi? Unaingia sitting room, taa zinawaka. Unakaa unashangaa shangazi. Zimewaka wapi? Ambia bwana karibu. Mwenye nyumba mwenyewe akwambia bwana karibu bwana, karibu. Unakaa kwenye nyumba, sitting room. Unauliza unataka chai nini? Inawekwa kwenye meza au juice. Pale pale ulipo kuna baadhi ya meza nyingine zimetengenezwa teknolojia, yani watu wenye uwezo. Pale ulipo meza inazunguka inatembeza juice. Sababu ya nini? Ana hela. Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Weka kwenye kigoda, kalia mkeka, kalia jamvi la kalia kwa mtaa wa Kongo, lakini mwenzako ile inaleta namna hii. Kutufuha dania. Ndugu zangu, nakwenda katika mlango, nakwenda katika Riyadu Salihin, mlango wa mwisho wa Imamu Nawawi, anazungumzia habari ya pepo. Hebu isikilize habari ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Quds, qala Rasulullah, qala Allah ta'ala, a'adattu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, hao watakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia, ma la aynun ra'at, neema ambazo, starehe ambazo, raha ambazo, maisha ambayo jicho halijapata kuona, wala udhun ambayo jicho halijapata kuona, wala udhun ambayo jicho halijapata kuona, ambayo jicho halijapata udhun ambayo jicho hali wala kuona, wala kuona, wala udhun halijapata kuona, wala udhun halijapata kuona, wala udhun halijapata kuona, halijapata kuona, wala udhun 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 halijapata kuona, udhun halijapata, udhun halijapata.